Habari za jioni. Karibu tena kwa muda huyu mwenyewe wa utabiri wa hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hewa pamoja na television UBC. Na mimi Makumbi kuendelea kuwa mtangazaji wako wa hali ya hewa la leo. Hali ya msimu za kwenye nchi yetu inaonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, lakini sehemu za kwenye kaskazini pamoja na sehemu za kwenye magharibi mwa nchi yetu tunaenda kuangalia na kutarajia mvua kuendelea kunyesha pamoja na jua kuchomoza lile vidogo vidogo. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipigwa bara Afrika, upepo kutoka msimu za kwenye kusini la mashariki la bara Afrika ndio kusukuma mkanda mvua kusogea kwa kaskazini mwa nchi yetu pamoja na sehemu za kwenye magharibi mwa nchi yetu, na mwingu kuongezekana sana ile kaskazini pamoja na magharibi na mvua kuonekana kunyesha rashasha, lakini sehemu nyingine tunaende kutarajia kuwa na jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kesho asubuhi mwasemu za katikati mwa nchi yetu itakuwa la mvua rashasha kuonekana kunyesha mwasemu hizo zote. Kufika mwasemu za kwenye mashariki itakuwa la mvua rashasha ile soloti, lakini tororo pamoja na semu za kwenye jinja itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Semu za kwenye magharibi tunatarajia kuwa na mvua rashasha kunyesha mwasemu za kwenye Masindi pamoja na semu za kwenye Mbalala. Semu nyingine kama Kasese pamoja na Vizoa vya Kabale tunatarajia kuwa na mvua jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kufika msimu za kwenye kaskazini tunatarajia kuendelea na jua kuchomoza pamoja na mawingu. Hebu tuangalie muda wa alasiri. Alasiri itakuwa la mvua kuonekana kunyesha shasha msimu nyingi za kwenye katikati mwa nchi yetu, lakini sehemu za kwenye ile Masaka itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, na joto kuwa la 29 ile Masaka pamoja na Mbende kuwa la 28 msimu za kwenye Kampala. Kufika msimu za kwenye mashariki muda wa alasiri itakuwa la mvua kuonekana kunyesha pamoja na radi, na joto kuwa la 31 msimu za kwenye Soroti, lakini sehemu za ile Tororo pamoja na Jinja itakuwa 30. Kufika ile magharibi itakuwa la mvua shasha kunyesha msimu za kwenye Masindi, lakini sehemu nyingine kama Kasese ile sehemu za Mbalala pamoja na kwenye Vizoa vya Kabale itakuwa la jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu, na joto kupanda juu sana msimu za kwenye Kasese kufika la 33. Kaskazini mwa nchi yetu muda wa alasiri itaendelea kuonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, lakini sehemu za kwenye Lila pamoja na kaskazini la magharibi ile Arua itakuwa la mvua la shasha kuonekana na kunyesha, joto itakuwa la 30 mwa sehemu za kwenye Arua na kupanda juu kufika la 32 mwa sehemu za kwenye Kalamoja. Sisi ukitaka kutembea miji kadha duniani tunatarajia na jua kali sana mwa sehemu za kwenye Cairo na joto kuwa la 34. Sehemu nyingine kama Dubai, sehemu ile za Nairobi pamoja na sehemu ile London itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Joto ile Nairobi London itakuwa la 22, sehemu za kwenye Dubai itapanda juu kufika la 37, lakini sehemu za kwenye Nairobi ile Kenya itakuwa la 25. Asante sana, tuonane kesho muda huyu mwenyewe. Jioni njema.